Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe kwanza kuna video yangu yote ninayopost. Na leo nimeweza kufanya collaboration na YouTuber mwenzangu, mapishi ya Zanzibar. Mimi nitawaletea half moon na yeye atawaletea aina nne ya cookies. Na pia nitaika link yake hapo chini kwenye description box ili muweze kwenda kuangalia hiyo video yake. Na pia mkiweza msubscribe na mlike, mcomment na kushare. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji margarine ama butter kikombe nusu, na nimetumia measuring cups 125 ml. Na pia tutahitaji sukari. Sukari unaweza kuweka kijiko kimoja ama kijiko kimoja na nusu ama viwili ama kimoja peke yake. Utachapa kama ninavyochapa mimi, na sukari yangu ni nyeupe, yani hii iko rahisi sana kusagika, tofauti na ile ya brown. Kwa hivyo kama sukari yako ni ya brown, hakisha unachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako ubadilike rangi ama kila kitu kichanganyikane au kiwe laini. Na kama hauna hizo sukari, unaweza tu kusaga sukari yako ukaweka icing sugar kiwango nilichosema hicho, yani hata kama yani kidogo tu, ni kwa sababu ya ladha. Mkumbuke nje hizi half moon zetu tutaziweka sukari. Pia flavor yangu nimeweka flavor ya strawberry, na nimeweka nusu kijiko cha chai. Utachanganya vizuri kama ninavyochanganya hapo. Na pia tutahitaji unga wa ngano, tutaweka kikombe kimoja. Changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi. Alafu tutahitaji custard powder ambao utaweka vijiko viwili custard powder yoyote ile, lakini siwezi advise mtu atumie strawberry. Maana kia strawberry nimeona it's not that good, yani si nzuri. Sijavipenda vya strawberry. Hata fadhali vya vanilla. Kwa hivyo, unaweza kujaribu vya vanilla, yani custard ya vanilla. Ukaweka vijiko viwili vya custard ya vanilla na corn flour, ama cornstarch vijiko viwili. Yote ikakuwa yani 125 ml, yani ikakuwa kwa half cup. Utachanganya vizuri mpaka utakapopata donge. Na pia tuliweka baking powder kijiko nusu cha chai. Kwa hivyo utachanganya kila kitu mpaka upate donge kama hilo. Na baada hapo donge lako liko sawa na liko salama. Kwa hivyo unajiuliza, tutakata vipi half moon zetu ama kutumia nini? Hata usipati shida. Kama una kifiniko cha spices, kifiniko chochote kama hichi changu ambacho nitakachotumia hapa, basi unaweza kutumia. Sukuma donge lako kama ninavyosukuma mimi. Ukiona linapasuka hata usijali, wewe endelea tu kusukuma. Muhimu isiwe nyembamba sana na isiwe nene sana. Yani isukume ikuwe tu ya wastani. Hapo hapo mnanielewa? Utaanza kwa kukata shape zako kama ninavyokata mimi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, labda zitakuwa mbaya, lakini kadri unavyoendelea kufanya utapata shape nzuri nzuri sana. Kama mnavyoona, hiyo ya kwanza tayari imependeza. Kwa hivyo usiseme sina kata ama sina nini, wewe tengenezea familia. Hii bado iko katika miongoni mwa hizo snacks za Eid, yani tamutamu za Eid. Yani nimesema Eid ni mambo ya sukari sukari. Kwa hivyo kama una fursa ama una nafasi, unaweza kujaribu hii recipe. Ni haraka haraka na haina shida na wala haina stress. Pia kama hauna oven, unaweza tu kubake na mkaa, isiwe sababu. Muhimu tu una bake mwanzo chini alafu juu. Lakini unahakikisha wakati una bake ama unaoka, moto wako chini, yani moto huo umetoa kabisa, iwe imebaki ule mvuke mvuke tu kiasi. Maana ukiacha makaa, basi zitashika na zitaungua, na hatutaki ziungue. Kwa hivyo utafuata kila hatua ninayofanya hapo, na nitawaonesheni mwisho imekuwa vipi. Na pia wapenzi, kama hauna custard powder, unaweza tu kuweka corn flour ama cornstarch kikombe nusu, ambayo ni 125 ml. Kwa hivyo usiseme nimekosa custard basi sitafanya. No, kuna ingredients zingine ukikosa huwa hata hufai kubabaika kwa recipe yako. Kwa hivyo jitahidi, ukikosa kitu hiki, tafuta mbinu badala, ugeuze. I hope hapo mnanielewa. Na pia corn flour ama cornstarch inaleta vitu crunchy crunchy, kwa hivyo huwa ina yani ni katika kiungo muhimu jikoni. Kwa hivyo jitahidi ununue kama haujainunua. Kama mnavyoona sasa tumemaliza. Itategemea oven lako unalotumia na aina gani, lakini hakikisha unaliwasha kabla kupika. Na upike chini mwanzo kama dakika 10 ama 7 hivi, alafu juu kiasi. Kama mnavyoona zangu ziko tayari.
Na baada hapo utaziacha zipoe, alafu ziko tayari kwa kupakwa sukari ama icing sugar. Na icing sugar unazipaka zikiwa zimepoa kabisa, yani completely. Alafu ziko tayari kwa kuserve. Unaweza kupaka wakati unaserve. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Please, kama hauja subscribe, usisahau kusubscribe. Na pia usisahau kuenda kwa mapishi ya Zanzibar kuangalia aina ya cookies 4.